Pia ni ndugu yangu mpenzi mtazamaji unayetazama channel hii ya MK Underscore. Bwana, leo nina mambo mawili ya kuzungumza na wewe ndugu mtazamaji. Kwanza kabisa, unayetazama kwenye account yangu ya YouTube channel, kwenye account yangu ya MK Underscore, ni kama uja subscribe kwanza hapo chini kwenye toka alama kekundu ya mkabonyeze, ili uweze kupata video zangu kila nitakapo upload kwenye account hii. Na jua hicho ndo kitu pekee ambacho utakuwa umekifanya kizuri kwangu, ili na mimi at least kidogo niweze kuwa kama wale wengine ambao account zao zimekifanya. Okay. Wewe unayeangalia TikTok MK underscore uze, pia bila kusahau na wewe pia unatakiwa ufollow pale chini. Follow na mimi nikishaona kwamba umenifollow, cha kwanza nitakufollow back, alafu pia kuna kalama pale kakopa ka I love you guy, weka guse tu mara moja. Ukijisikia hata kutuma ka ujumbe popote hapo chini, pia kuna kalama utakabonyeza hapo, utaandika ujumbe wako hapo. Haya, pia pale chini kuna kamshale ambapo kanaonyesha kama mshale ambao umepinda kidogo, kuna maneno inaandikwa shale. Sasa pale una share, utaweza kushare kwa marafiki. Moja kwa moja niingie kwenye mada. Mada nilionayo ni kwamba kuhusu masuala ya kazi kwa wale unatafuta kazi. Sasa hivi kazi kupata ni ngumu sana, tena hususan wale wenzangu na mimi ambao elimu iko chini kama mimi ya darasa la saba, elimu ndogo sana kwa kweli. Si kwamba najizarau, sijizarau kwa kweli, kuna makazi mengi ya kufanya. Haya, kazi ya kwanza unaweza ukaenda kuomba hata kazi ya kampuni kwenye kampuni kama unafanya ukapata mshahara wako mzuri. Kuna kampuni zinalipa mshahara mzuri mno, wengine wanalipa laki na nusu, wengine laki mbili. Kwa wale wenzetu wenye elimu unaweza kukuta analipa mpaka laki mbili na themanini. Hasa si hatuwezi kuwa na tamaa kwa sababu tuna elimu ndogo, kwao tunalizika na hicho hicho. Kuna wengine wanasema kwamba tutapataje hizo kazi. Wewe usiowe mwoga, hata kama uko mkoani, basi hebu fanye kitu kimoja, kalili hii namba, nipigie, nitakushauri na najua makampuni na najua njia za kupata kazi. Kwa hiyo usisahau, kalili hii namba 0657 000 7 61. Hiyo ndo namba yao kwa upande wa kazi za ulinzi. Kidogo na uzoefu naweza nikakusaidia ukapata kazi. Haya, tuingie kwenye mada yetu ya pili. Mada ya pili inahusu masuala ya biashara. Kuna watu wanajidharau kwamba mimi ninawezaje kufanya biashara. Angalia mazingira yaliyopo. Kwa mfano, unajua labda viatu mpaka watu wapate mjini, alafu na wewe mtaji huna. Kwa nini usitafute hata mtaji ka shilingi 20,000 au 30,000 ukaenda kubeba viatu vyako? Hivyo visiposipo viraba ukavibeba ukaja navyo kijijini kwenu hapo, au otherwise unaishi mjini, kwa nini usizunguke mjini umeshikilia hivyo viatu kwenye stendi za magari? Utapata wateja mle na utauza kuliko ukakaa nyumbani tu kushinda kila siku unaangalia zile sinema zetu, sijui old money, alafu wewe huna hata kazi ya kufanya. Basi sawa, mwisho kabisa naweza nikazungumza hata kuwa unaweza ukatafuta hata vibarua vya kazi kuwa msaidizi wa fundi. So kitu cha ajabu, kwa sababu msaidizi wa fundi kutwa nzima anafanya kazi, analipa shilingi 10,000, na maisha yanaendelea. Je, wewe ule ukaa nyumbani unaangalia sinema zetu, unapoteza muda, siku zinaenda, umri unaenda, unataka kuniambia kweli utatoboa? Kwa hiyo utabakia hivyo hivyo mpaka maisha yako yote, utafika kipindi utakuwa na wajukuu, alafu bado hauna jambo lolote ulilolifanya na maana. Hivyo basi, ndugu zangu, tusio waoga, tupambane, tujitume, ili tuweze
kusonga mbele. Maisha yenyewe ndo haya, hatuna namna. Njia rahisi ni hiyo. Mimi nakushauri tu rafiki yangu. Hivyo ndo vitu ambavyo tunapaswa kuvipambania. Cha msingi, kazi. Hata ya ulinzi. Kazi yoyote fanya, hata kama ni usafi ya kuzibua vyoo, ili mradi unaingiza kipato. Hicho tu ndo kitu ambacho natakiwa kukiangalia kuhusu masuala ya kazi. Hivyo ndo vitu vya kuzingatia, ndugu zangu. Nashukuru kwa kunisikiliza, japo kuna wengine watona nimeongea utumbo. Na pia na niwatake wazi kwa wale ambao ndakuwa nimewakwaza. Jamani, sisi wote ni binadamu, tunashauriana tu. Asanteni.